Hii ndiyo James TV, tunatikisa. Ndugu mtazamaji wa James TV, naitwa Kashindi Francois. Kama kawaida katika kipindi cha kupendwa Odi Odi Mtaani, tumepata fursa ya kutembelea katika barabara Moa, ndio anaita jina maarufu sana hapa katika mji wa Uvira, ili kuja kutathmini hoja ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa mheshimiwa Daniel Mbao kutoa pendekezo kuhusu swala nzima ya uaji nchini hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuhusu mwanamke yani msomi kuolewa dola 500 na ule wa kijijini kuolewa dola 200. Utasikia maoni ya raia ya Uvira nasema nini kuhusu sakata nzima ya uaji wa hapa mjini Uvira. Je, vijana ama mabinti ama wazazi wanaongeaje? Endelea kuwa na mimi moja kwa moja, tuko kwa moja kwa moja katika hapa ili tupate mengi kabisa kupitia watu wa hapa mjini kwetu Uvira. Hii ndiyo James TV, tunatikisa. Asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Kama nilivyokujuza, niko hapa katika barabara maalumu kabisa maarufu inaitwa barabara ya Mwami hapa mjini kwetu Uvira, ili kujua mtazamo raia wa Uvira wanaongelea nini kuhusu sakata ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa Daniel Mbao kuhusu kufunguka sakata nzima ya uaji hapa nchini. Na kama kawaida hapa niko na mwendesha bodaboda majina maarufu anaitwa Montare hapa kwetu Uvira. Hebu niwe kafunguka jina ya kamera, jina lake anaitwa nani na kaka jambo? Jambo sana mtangazaji. Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Kasikile Diedone. Natembeza pikipiki hapa mjini Uvira, DRC Congo. Okay. Kama kawaida ndugu mtazamaji, natoka msikia hapa ndugu Kasikile. Yeye ndo tuko naye hapa. Ndugu Kasikile, hoja langu na swali langu ni kuhusu kama wewe binafsi umeipokeaje kupitia nani hoja ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa Daniel Mbao kuhusu hali husika ya uaji hapa nchini. Kwa mwenyewe binafsi ulipokeaje? Bo, kitu ambacho naweza sema kwanza, unajua kwanza ukifuatana na hali ya hii ya nchi ya Congo DRC, ni kama kwanza unajua mambo ya kuoa na kuowesha ni kama vile watu ni kuuza. Sababu ukiangalia vizuri kwanza unakuta kwanza hali yenyewe ya wenye kuowesha na wenye kuolewa ni kama vile utaona ni kama vile mambo ya uchuzi fulani. Sababu ukiangalia vizuri unatizama, unaona watu wanaowesha kwanza kwa pesa za kwanza nyingi sana zaidi. Nakia jikuta kiwango chenyewe, mtu mwenyewe ana ule uwezo. Na kama mbunge alisema vile, ndiyo iye ni maoni yake na ni maoni mazuri, lakini unajua mwanamke ni mwanamke, na ile kusema kuwa huu wa mjini sasa aolewe hizi na mwingine aolewe hizi, hiyo mada haingekuwa vizuri zaidi. Donc wote angewasamanisha tu kwa samani moja. Ikiwa serikali itapanga tu inasema kuwa huyu aolewe hivi na ni vile vile tu. Sio kusema kuwa ni kijijini aiza ni mjini, hapana. Mwanamke ni mwanamke. Na kicha lazima ni kuangalia namna gani tu serikali inaweza tuseme kurekebisha kuhusu mambo ya kuoa na kuolewa. Sababu ukitazama vizuri kama hapa ni kama vile biashara. Donc mtu anajipangia hiki, mwingine anajipangia hiki, ni kama vile naye yeye mheshimiwa ni kama tuseme nami jipangia tu. Amesema huwa uliwe hivi, mwingine uliwe hivi. Donc ile si halali. Yeye ange tu nani ange propose tu. Donc wote wao tu fasi moja, yani sawa sawa, donc kimoja tu. Kama ni 500, kama ni 400, kama ni 100, lakini kile kiwango hiki kimoja. Sababu wanawake wote ni wa moja tu. Nashukuru sana. Asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Unatoka msikia hapo ndugu Kasikile akijieleza mengi kabisa kupitia kamera zetu na mic zetu za James TV. Sasa kaka nani Daniel, unaona nani kaka Kasikile samani. Mbunge Daniel aliangalia hali ya kimaisha anzia town pamoja na vijijini. Ukionekana uwezo ya yani kukuza mtoto town na kijijini kuko tofauti fulani. Ndio yeye kaamua kama mheshimiwa mbunge kuangalia kuweka nani tabaka fulani. Je, hiyo sio ni inapendeza kaka? Unajua maisha ni maisha tu. Uwe kijijini, uwe mjini, unaishi. Na mtu anaweza toka mjini akatafuta kijijini. Unajua kama kijijini nako kuna pesa. Sio pesa zinatoka, kuna madini, kuna vingine. Madini hayako mjini. Donke ni vijijini. Ya maana tu ni kwa samanisha tu. Kwa mjini na kwa vijijini hapana. Sasa sisi tumetoka wapi? Tumetoka hapa. Tumetoka kijijini, lakini tuna maisha tunaishi mjini. Ndio kile kusema mjini aiza kijijini, yote ni nafasi tu ndugu yangu. Hicho ndicho ningezungumzia pale.
Asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Unatoka msikia hapa ndugu Kaskili akijieleza mengi kabisa kupitia kamera zetu za James TV kuhusu sakata nzima la hoja ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa mheshimiwa Daniel Mbao kuhusu swala nzima la uaji nchini kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ya kakangu nashukuru Asante sana, shukuru sana. Okay, nashukuru. Naona hapa pembeni yangu kuko mzee kama baba yetu atatusaidia kama yeye mwenyewe mzazi. Yeye kapokeaje? Kwa mfano iko na wasichana na wavulana. Yeye mwenyewe binafsi yeye kama yeye mwa mzee anafikiriaje? Babu jambo mzee. Jambo mzee. Okay, mzee kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Bukulu Kasema Jedone. Asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Natoka msikia hapa mzee wangu anaitwa Abukuru atajieleza mengi sana kupitia kamera zetu za James TV. Sasa mzee, swali langu ndogo kabisa. Wewe ni mzazi. Najua utakuwa na wasichana pamoja na wavulana. Je, kupitia hii hapa tamko ama hoja ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa, mheshimiwa Daniel Mbao, wewe kwenye binafsi ulipokeaje? Bo, mimi nasikia ile ya kusema aseme au $10 la waga. Tunauliza kwa eske $10 naweza kuokuwa ukinipatia $10 wewe mwanamke ndafurahi. Jua $10 ubie sema sasa. C'est pas possible bila nasema bure bila. Hatubisikia hata kidogo. Ile maneno yake anasema iko bongo. Siwezi kuwa niko na mtoto wangu mwanamke ukwenda na kuya aseme $10 yoni wewe. Bila kwaga. Leo $10 na kwa kuuza sombe hapa la bunga. Haiko sema nani? Ile yake hatubisikia hata bongo ile anasema. Jua tuko mbunge ndio mwanamke atasema sema hivi kwa hivi. Habikwagi vile sheria ni sheria. Samani mzee wangu. Samani mzee wangu. Sasa mheshimiwa mbunge aliangalia hali ya halisi ya maisha kwetu ya hapa nchini. Unaona hali ya maisha ni magumu sana. Kwa mfano, unakuta ni wazazi mnaweka kwa mfano dawa ya $3,000 kweli. Hali ya huyo mvulana kweli atakuwa kabisa tayari kuchukua mwenzake na wakati wanapendana? Bo sawa sawa nasikia. Ile $3,000 iko mingi. $3,000 toa mingi. Mingi iko mingi. Tangia Mubutu, unanisikia? Ndio mzee. Kabila. Unasikia? Mtu alikuwa anaoa kadiri anapenda anaoa. Banaenda kunyuma wanasikizana na mzazi wanaoana. Lakini $3,000 kwa mingi. Hatuwezi tie $3,000 kwa mingi, lakini tunaelewa kama vraiment $3,000 kwa mingi. Ne asiseme aseme basi. Uko na bibi yako mtoto wako mwanamke bako wewe $10 binakwaga. Eh? Nipendekezo mzee, nipendekezo. Hapana, ateko mbunge abikuage. Mbunge gani? Eske? Kumu mtu kuse nani kukabila bila bikukuaga. Swali ndogo. Swali ndogo mzee. Naamini na wewe na uko na wavulana wako. Hapo sasa. Uko na wavulana. Je, auoni kama kupitia anapunguzia mzigo fulani? Hakuna mzigo. Hapana, hakuna mzigo anatupunguzia, anapunguzia mzigo ya nini? Wewe tokea niwaoa $10 tena nipa nini? Na niliangaika na ule mtoto tokea mwanzo na mzala mpaka hivi anakuwa mwanamke mzima. Kisha kwa niletea $10 kunyumba sana ni wewe. Bika kuaga bila juko mkubwa tu. Samani mzee, niona nielewe vizuri. Wanasema kupitia ni kuua kama zawadi fulani. Hata $50 ama $100 ni zawadi, ni mtu anaenda tukujionyesha kwa huko kwa sababu wa kufahamu. Yeye itakuwa kama zawadi, haita kwetu watu kupanic sana kupitia $100. Kwa mfano ile $200. Ni zawadi, watakupa $200 mwisho wa siku after wanakupatia zaidi hapo na kujengia nyumba sasa mzee. Hauwezi kukubaliana tu hoja mheshimiwa mbunge. Iko kila mtu Mungu akoea kuingia nyumba. Haiko kila mtu mko akuingia nyumba. Ni bahati. Ni bahati mzee. Ni bahati. Mko akuingia nyumba ni bahati. Unapata ile $10 mpaka unakosa bia utafai. Ni akuza mabenye hapa kwa barabara na bunga. Watoto wanakula kunyumba siku moja $10. Okay, asante sana mzee wangu. Omangi sema kwa omwele $1,000. Omwele $1,000, ça va? Ile $1,000 c'est très bien. Hakika pa kutembea sema niko na mtoto wangu nilete $10 ndio yake ndio wewe. Nitakupiga hizo mumacho. Asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Unatoka msikia mzee Bukuru hapo akichacha sana kupitia hoja maalumu ilitolewa na mbunge wa kitaifa mheshimiwa Daniel Mbao kuhusu pendekezo la kuhusu mambo ya uaji hapa nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ya kama kawaida ndugu mtazamaji wa James TV, tuko hapa katika barabara maalumu ya barabara ya Mwami hapa mjini kwetu Uvira. Kama kawaida tuko hapa same stance ya watu wa bodaboda. Kama kawaida namuona brother wangu mmoja hapa anavaa tufana moja ya nyeusi juu, naye yuko na mengi naye kujieleza mbele ya mic zetu za James TV. Kakaangu jambo. Jambo sana. Kaka kwa majina unaitwa nani? Situmaini Luange.
Kama kawaida mtazamaji wa James TV unatoka msikia hapa ndugu mtazamaji anatuko na mheshimiwa anaitwa Situ Luange. Kaka Situ Luange, hoja yetu inasababisha James TV tufike katika mahali hapa ni kuhusu sakata nzima kabisa ya uaji hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama wewe kijana unaonesha hapa tena bodaboda, kama wewe binafsi ulipokeaje kupitia pendekezo la mheshimiwa mbunge? Mie pendekezo yake nimefurahia sana. Hapo Uvira walikuwa wanakutanisha mtu kwa nakupangia wewe mwenyewe unaenda wa mwanamke ngu $5000. Eske niko nauza parcelle? Benzetu Burundi mwenye anaishi ku niveau ya market docteur iko mu $500. Sa komasi hapo Uvira wewe mwenyewe unasomesha mtoto yako anze sema nguo banipatie $5000. Ni parcelle yenye niko nauza. Samani mzee, ndugu mtazamaji wa James TV. Sopa wanasema kutoa ile ni zawadi tu kama fulani. Kwa nini kama wewe haujisikia kwa roho yako mwenyewe kabisa uende kumpatia babako mkuu kwa mfano hiyo dola 2000 3000? Ni zawadi tu. Kwa nini kama wewe kijana uzikujitolea kwa wasu unapenda mwanamke unaenda tu kutoa hizo pesa? Hiyo pendekezo tunaifurahia kwanza. Selomie kwangu, hiyo mkataba ya ndugu mwenye alitoa mkataba aliona mbele umaskini wengi na umaskini. Hiyo katre sa sengsa ni kawaida sio kongomani kwa kupokea hizo hela kumtoto yangu. Ni kawaida sana. Kwa sababu kuna kia kutanisha mtoto mwanamke uniambia se ni kupatia $5000. Hiyo haiwezekani. Eli, twende mwasili. Mwenye kusoma ngombe ine. Tatu. Mwenye kusoma ngombe tatu. Na mwenye kusoma ngombe mbili. Hiyo ndio ilikuwa pendekezo tuingie muritme ya asili. Tusikamate bya mangombe wa franga, tukamate ritme yetu ya zamani ya asili. Swali ndogo kabisa, kwa sasa hivi akikwambia dau ya ngombe 10, uko tayari kwenda kuchukua kwenda kumpatia kwa na mwanamke? Hapana, siko d'accord. Na siwezi toa, hata mnane siwezi toa. Samani, kuko tamaduni, ndugu mtazamaji wa James TV, pako tamaduni kabila zingine za hapa nchini. Unaambiwa kwenda kuoa ng'ombe 10. Sasa, je, huyo mbunge anakuja kuvunja tamaduni ya wengine na kisheria sio poa? Hiyo vraiment alifaa ya maana, mimi niko mbele yake ndamchagula mara tatu kwa kutusaidia kwa hiyo hali ya kimaisha. Asante sana ndugu mtazamaji wa James TV, unataka msikie hapo kaka akijieleza mengi kabisa. Kaka, neno lako la mwisho ili tupate maoni ya watu wengine. Maoni yangu ya mwisho, mpendekezo wangu akamatilie pale pale. Akamatililie pale pale, batupunguzie bei. Kama ulisomesha ni droit yako, haiko favere hapana. Hakusomesha kwa sababu ni faida fulani yenye ndapata kwa mtoto yangu. Unasikia? Siku ni dua ya kusomesha mtoto mwanamke. Haiko aseme nio ngujuna somesha unipatie franka, hapana, tuziani. Nikijisikia nikupatie zaini niko nazo. Na kama ndakuwa na uwezo mimi na mtoto wangu tutakutengenezea vya maana. Ila watupunguzie kabisa bei ya kuoa. Mwanamke ashazidia parcelle bei. Ndio lengo yangu hiyo. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Kama jinsi nilivyowajuza, tuko hapa kwenye barabara ya Mwami maarufu sana huku kwa Kiswahili tulita barabara ya Chifu, ili kujua mengi kabisa kuhusu sakata nzima ya uaji hapa nchini kupitia pendekezo ama hoja ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa mheshimiwa Daniel Mbao kuhusu kupendekeza kuiambia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka dau maalum kwa sababu ya uaji hapa nchini. Kama ninakujuza, tuko katika stenti kuu ya hapa barabara maalum ya Mwami ili tujue mengi kabisa kuhusu raia ya Uvira wanaongea nini kupitia. Okay, ndugu mtazamaji wa James TV, kama jinsi nilikujuza, tuko hapa katika barabara maalum ya Mwami hapa mjini Uvira ili kutujue nani hoja maalum kuhusu raia Uvira wanasema nini. Niko na dadangu moja hapa, najua nataka nijue moja mbili tatu. Dadangu, jambo. Jambo sana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Joyce. Okay, ndugu mtazamaji wa James TV, hapa niko na dada Joyce. Dada Joyce, okay, nilikuwa na hoja ndogo kabisa. Yo, samani sana. Samani.
Nasikia? Okay. Kama jinsi nilivyokujuza. Okay. Kama jinsi nilivyokujuza ndugu msamaji wa James TV, niko hapa na dada Joyce mwenyewe atajieleza. Dada Joyce, hoja maalumu ni kupitia mbunge wa kitaifa Daniel Mbao, akatoa hoja katika bunge letu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu kutoa pendekezo hadi mwanamke kuolewa dola 500, ule wa kijiji dola 200. Je, kama wewe mwanamke ulijisikiaje baada ya kusikia pendekezo la mheshimiwa mbunge? Mimi nisikia vibaya sana, juu mzazi hazi nikumalisha, nisomeshe, nifika kwa napata diplomas, hata sina kazi kisha mwanaume kendote desa nolari, ya kufani, ama sengi sa nolari. Ninguo, ni sasa, kato, ni nini? Samani, wanasema ile dote, ani ile kutoa mali, ni kitu kama zawadi mtu anaenda kupelekea nani, kupelekea wakwenu. Kwa nini hadi wewe mwanamke utoe sindikizo hadi utoe mali ya dola 500, ya dola 1500 ama 1400? Zawadi gani? Kukomalisha mtoto ni mateso. Hospitali kwa iko pale. Mbele mtu akomale afikie kwa ile ni mvua ya kukia muoa. Si mzana anateseka. Okay, niko na swali ndogo dadangu Joyce. Endapo kwa mfano, wewe kama wewe unapata mafanikio makubwa na mume wako, je, hauwezi kwenda kumjengia nyumba baba yako ama na gari na walikuwa kwa mfano hiyo dola 200 ama dola 500? Na, pardon. Sisikie mzuri. Nauliza swali langu najenga hivi. Kwa mfano wewe unaolewa kwa mfano kuyo dawe ni mheshimiwa mbunge anapendekeza wa hiyo dola 200 ama dola 500. Mwisho wa siku, unasikia mwisho wa siku mnaenda kufanikiwa katika ile matunda fulani. Kama wewe mume wako unaweza kufanya pendekezo ama wazo kwenda kumjengea babako nyumba ama kumnunulia gari. Itafuatana na ule mali nikamata juu akipenda tezi katala na sina draw kwa hiyo. Ina ukweli kabisa wakati wanasema ndoa ni ya watu wawili. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Tuko moja kwa moja hapa katika barabara kuu ya Mwami hapa katika mji wa Uvira ili tujue mengi raia Uvira wanaongelea nini kuhusu sakata nzima la hoja mheshimiwa mbunge wa kitaifa mheshimiwa Daniel Mbao kuhusu kutoa pendekezo kusema wadada wa town ni manake mjini watoe dola 500, wale wa kijijini kupitia hali ya kimaisha dola 200. Tuko moja kwa moja ili usikie mengi zaidi raia Uvira wanaongea nini kupitia sakata hilo. Okay, kama nilivyowajuza ndugu mtazamaji wa James TV, bado niko hapa katika stendi kuu ya hapa kwetu mjini Uvira hapa katika barabara ya Mwami. Ya na unaona jinsi watu wanafurika kuhusu, kila mtu iko na haja ya kutoa maoni yake kuhusu sakata nzima la pendekezo ama hoja ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa mheshimiwa Daniel Mbao kuhusu sakata nzima ya uaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nikimaanisha utoaji wa mali. Ya niko na mzee wangu mmoja hapa, yeye atajitambulisha mbele za kamera zetu. Mzee wangu jambo. Jambo. Kwa majina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Lolo Bigaya. Ndugu mtazamaji wa James TV unatoka msikia hapa naitwa Lolo Lubaya na Bigaya. Bigaya. Ya Bigaya kama unatoka msikia hapa na atatoa mawazo yake ama pendekezo yake. Mzee wangu, najua tayari ushakuwa mtu mkubwa na mtu mzima na tayari wewe ushakuwa na mwanamke ama na familia ndani. Swali langu ndogo kabisa. Hivi wewe kama wewe binafsi ulipokeaje baada ya kusikia pendekezo la huyo mheshimiwa mbunge kuhusu utoaji wa mali hapa nchini? Bo, kwa gisi ninavyosikia, nilisikia vizuri kwa gisi mbunge alivyoongea, tukawa kabisa tukampongeza kwa moja kwa moja, tena tano kwa tano. Kwa gisi alivyoongea tulishukuru sana kwa sababu watu wengi wanaishi kwa hali ya umaskini kwanza. Na yenyewe kwanza yule mbunge mwenyewe naona aliona utu wa watu, kwamba watu wengi kwanza wanaishi utu wa umaskini. Na yule utu wa maskini watu wengi wana. Samani kwanza mzee. So ni miaka mingi sana, long time sana, unasikia? Ya tayari wanaume wa Kongomani tayari ni kawaida yao kuwa wanawake bei ghali. Kwa nini tu amwezi kwenda katika hiyo system hiyo hiyo? Hapana, kwa sababu aliona kwamba watu wengi hawajiwezi. Sababu hata kwenda kwamba kwenye sheria zile zile ambazo zilikuwepo mbele, akaona kwamba watu wakuwe na wachile balance. Balance yenyewe inaonekana kwamba mbunge alikubali kuweka hilo balance na watu wenyewe wanakubali hiyo balance yake. Okay, ni kama jinsi tamaduni na wewe uko na mtoto. Unaona ukimzaa mtoto wako kwa mfano unampeleka shuleni anasoma nini na nini. Alafu after unampeleka mtoto hadi anaenda hadi chuo kikuu. Alafu unasikia mwanaume anakuja kuia dola 500. Kwa hiyo mnyo binafsi najua ushakuwa na mzazi ushakuwa na watoto. Utaweza kupokeaje hiyo? Ile kwa sema kwamba mimi nasomesha mtoto, ile ni kauli ya mzazi. Mzazi huwa anasomesha mtoto siku zote tu.
na najua kwamba mzazi kwamba mtoto anaposoma kesho anaweza kupata maelekeo fulani anaweza kumsaidia mzazi, sio kwamba ile mali ndio inamsaidia mzazi, sio hivyo, ila mtoto mwenyewe atasaidia mzazi kwa kalango visa anavyotumika kazi zake huwa kwa kina kisa atakavyotembea, na ndio hivyo. Ndugu mtazamaji wa James TV, natoka msikia hapa kaka akijieleza mengi kabisa kupitia kamera zetu za James TV. Sasa mheshimiwa wangu, sasa unajua mbunge anakwenda ni tofauti na mila zetu za hapa makabila fulani hapa kwetu Uvira pamoja na Kongo nzima. Pako nani tamaduni unasema paka kwa ng'ombe 10. Je, hiyo dola 500 kabisa itakwenda na samani ya ng'ombe 10? Hamna kabisa, hiyo nani haiwezekano, sababu hata mbele sisi tunajua kwenye mila za Kifuleru na Wakivira walikuwa na wao ndio ng'ombe 3. Sasa hivi ukisaba wanaweza kuona kama sababu ya kizungu wanasema eti wanaweza kuoa sijui 1500, sijui dala 1500, sijui dala 10,000 bila ya vile wao wake. Lakini sasa hivi wanataka tu kuchukua mila nyingine ambayo sio kuwa na desturi yetu ya hapa kwetu Uvira. Okay, neno la mwisho utaweza kumwambia huyo mbunge pamoja na mawaziri wao watapitisha ile pale sheria utaweza kuwaasa nini? Mbo ile neno ambalo ninaweza kumtolea mbunge na mtolea neno shukurani kwa sababu ya kusaidia watu utamaduni wa umaskini, sababu waliona kwamba watu wanaathirika na umaskini. Na umaskini wenyewe ndio mbunge naye kaona kwamba aambie watu kwamba waanze kushusha bei ya ile kuoa, kwa sababu watu wengi huwa wanazeeka hawaoi. Na watu wa vijana wengi wanakuwa wanazagazaga tu kama vile sijui nini, sababu ya kuogopa kuoa, hana pesa, na pesa zenyewe hizo wanaona watatumikia wapi apate hizo pesa. Na hizo kama mbunge amesema hizo dala 500 ni kama vile vizuri sana, mtu anaweza kutumika hata miezi 3-4 na kapata hizo dala 500 na akaoke kwenye una kwa uchumba na una mke wake. Okay, mzee wangu mimi nashukuru sana. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa James TV. Naona dada yangu mwingine hapa hivi. After kama atakunisaidia. Unaona dada anatukimbia kamera. Unasikia? Tuko moja kwa moja hapa kwenye tunasema barabara maalumu, barabara ya Mwami. Niko na dada yangu hapa kama atakunisaidia 1, 2, 3. Kama jinsi nilivyokuambia, niko hapa katika barabara maalumu ya Mwami. Dada langu nina hoja ili tunakuja hapa TV yetu James TV kuhusu sakata nzima ya uwaji ya mheshimiwa mbunge wa kitaifa mheshimiwa Daniel Mbao kupendekeza katika bungeni kuhusu utoaji wa mali, iwe mwanamke wa kijijini dola 200, wa mjini dola 500. Je, kama wewe mwanamke wa hapa kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, je, utaweza kutoa pendekezo gani? Okay, mimi nafurahi sana vraiment concernant mwanamke kwa $500, c'est pas possible. Unaweza kuwa uko voyou uko na $500 yako, unapenda wewe mwanamke kama mshi mwanamke tuko na valeur. Nasema mwanamke $500, mwanamke wa kubilima, mwanamke wa wapi, me? Shie tuko na valeur shi mwanamke $500. Umwe mwanamke watamfungia vitu haye. Kwa ile $500 ukiwa mwanamke bitakuwa haye. Haiwezekana kaka, pardon vraiment. Ile vitu vimewe biko make toba. Okay, excuse dada. Unaona sema tia iwezi kuzikana, iko impossible. Kwa sababu gani? Wakati wanasema mali kama kitu kama mali ni kitu unatoa zawadi kwa mzazi. Je, kama wewe kwa mfano ushakuwa katika mahusiano ya kimapenzi na unaona mpenzi wako hajabahatika kupata ile angalau ya dola 5,000. Unajua hali ya nchi yetu kwa sasa viko mbaya. Kwa wewe kabisa kama mwanamke utakubali kabisa? Unakuja hapa kwa mtu anafika miaka 30 kwa wewe mwanamke yuko ndani, yani tunasema 30 yuko kwao. Je, unaona hiyo hali kabisa ni iko poa? Unajua mtangazaji, kuolewa ni bahati, sio kupiga shaba. Kuolewa ni bahati. Na ukiolewa ile $500, baada kufungia vitu gani? Sombe itakuwa hai. Bazazi batabata wakia na nini? Eh? Kuolewa ni symbole, ni symbole tukatale mea uzo mwanamke uzo ile $500 kameme. $500 c'est trop cher. C'est trop cher kwa kwa mwenye unafanga mea ni mwenye shere mwenye kuna $10. Sa vile amida shati wa Kinshasa. Bali mwamida shati $50,000 juu ya kuonore familia yake. Mali ni zawadi. Mwanamke mwanapenda zipoze na mwa $500. Familia itaprofite nini juu yako? Okay, nishatoa usikia hapo unasema kama mali ni zawadi. Je, hiyo dola 200 ama dola 500 yes kwa zawadi tu? Hapana. $500 iko zawadi. Sio kwa mafuta, unanifanga kidogo sana. Fanga kuza stoke mnyumba. Mwanamke iko na kilo yake. Eh, mtu mwanamke akufanyie foyer mnyumba. Akufanyie foyer batoto, akufanyie foyer kesho. Ataleta mingine watu mnyumba na uvote mnyumba watu wa mupi atakuzalia watu wako kwa mama yako. $500 kwa mwanamke. C'est pas possible. Na kama ni kujisha atukatale. Sasa ule mwanamke kana mkatala leo na mfukuza na baba atatule $500. Itakuwa. Mwanamke wao leo $2,000 ndio kivyangu mimi naona.
Okay, samani kwanza. Ya mheshimiwa mbunge alitoa pendekezo akasema akaleta tumalize. Okay, kama jinsi na kujuza niko hapa na dada. Dada kwa majina tena wewe ndo nani? Jina langu naitwa Florence Ngoko. Nikala kwa baba wa mwami. Na mimi kwa watu na nishaulani kwa marie. Okay, nashukuru sana. Okay, merci. Okay. Kama jinsi ninavyowajuza ndugu mtazamaji wa James TV, angalia foleni ya watu kuja kuuliza hali maalumu yahusu pendekezo la